Hata kama walikosana, unajua watu ni watu na watu hukosana na kukona watu wengi sana hukosana. Sababu hata wakipendana hawakutuletea, hata wakikosana hakustahili kutuletea. Hello guys, this is Mr. A Lot More and of course A Lot More is coming. Niko maeneo fulani nikicheki. Maeneo bado ni ya Thika Road, nimekuja kupiga story na jamaa mmoja ambaye sasa hivi tunavyozungumza. Kiswahili nilipiga chenga lakini leo nitabidi nimejaribu. Kuja kupiga story na chokoro wa Nairobi because tumeona pale kwa mtandao ashaleta msupa. Alafu mambo watu wanasema Kioko tafuta chokoro wa Nairobi yako na dem ameshaoa. Lakini hatujaona harusi. Tunangoja tuje mambo itakuwa namna gani, kila kitu kitakuwa shwari. And of course this episode is brought to you by Bet Nare. Ukitaka kuwekelea bet now, we have a link on the comment section, just click it, itakupeleka direct kwenye site uregister, alafu utapigwa na your first discount baada ya kuwekelea your first deposit. Uonyeshe niko na nani, niko na chokora wa Nairobi. Ukitaka unaweza muita sukura ya Nairobi, atakuwa nikipiga story na yeye. Last time alikuja kwa hii show tukishuti na simu nyingine hapo. Na msupa amevalia smart, amekitenge, ushanielewa. Alafu akamkumbatia, nikumbatie. Kuna ngoma kama hiyo I think. So nitakuwa nikipiga story na chokora wa Nairobi na kwaje kichokora na ya Kanairo. Tugekani? Nengai. Tugekani gai. Mrembo, I'm so happy to meet you. Yaani bro uliamua? Niliamua kabisa. Niliamua kulipua. Niliamua kulipua kabisa. Yeah. Mategretona. Mategereto, mabuom na madingainga. Metoka mbali sana na wewe. Msupa inakuaje? Poa sana. Kwa fresh? Niko poa. Hii sura yangu mbaya umeona for the first time, eh? So, this is Chokora wa Nairobi. This is his girlfriend. Tutakuwa tukipiga story na wao tujue mambo iko namna gani. Mnaendeleaje Chokora? Tunaendelea poa sana. Yeah. Napotelea wapi? Siku hizi sikuoni sana mzee. Niko tu Ikanairo, nachapa vera. Kabisa kabisa, lakini siingiagi kila time juu niko na bogi, niko na timu mbili. Sasa ndio hao huwa naenda job saa ile time si huko. Yeah. Sasa unajua mimi nimesema ni msupa, mimi nimejijazia vibaya. Hebu tu introduce you, tuambie ni nani, mlikutana wapi? Huyu naitwa Kezia. Kezia wa chokora ya Kanairo. Na Kezia wa chokora ya Kanairo ni kusema ni my wife, na tulioana naye yeah kwenye harusi pale. Hapana, harusi yetu ilikuwa ile ya mafefeine. Unaona ile harusi ya mafefeine? Hiyo ni kusema national dialogue, yani hiyo uwezi elewa. Unje kujiacha kusemea kitu. Hiyo uwezi elewa hiyo. Kezi hebu tupe story. Mulikutana aje na chokola Nairobi, Dennis Jogona, mulikutana aje, mkaanza kudate aje, how was it? Kukutana kwetu na yeye, cha tuniseme ni God. Juu tulipatana na yeye Githurai. 45. 45. Tukajuana. Then akajua mahali nafanyanga kazi, ndo akaanza kukuja tukakuwa tunaongea. Yeah. Alikuingiza aje box? Alikuwa mkikutana mara ya kwanza alikuwa amejipaka? Mara ya kwanza hakuwa amejipaka, alikuwa msafi. Mm. So uliingizwa aje box, mama? Mambo tu ya kawaida. Hey. Bro, watu ni wengi hapa nje, wasichana ni wengi. Kwanza ile time tulikuwa tunafika kazi na nyiki tambo. Bro, ulikuwa unasumbuliwa na wasichana, mbona ukaamua huyu peke yake? Okay, unajua nilikuwa on searching, nilikuwa na search. Mwenye nitaoa tuishi na yeye. Sasa Kezia alinitexting siku moja. Unajua nilikuwa na text na mademu wengi. Sasa ile siku alinitext akaniambia kwa Githurai, akamwambia tu meet siku moja. Sasa ile siku tulimiti pale Githurai. Tukikaa kama wiki moja nikamudhigitha. Sasa kumudhigitha. Ati. Nikimudhigitha. Nikasikia ile kitu nimesikia. Hapa siwezi toka. Kutoka hiyo siku nikamwimbia. Yeah. Ukamwimbia wimbo, wimbo gani? Hapana, sio kumwimbia hivyo. Nikamwimba kutoka kwa ile. Ukamwiba. Nikamwimba kutoka kwa ile vera alikuwa anafanya, nikampeleka kwangu. Sasa songa hivi kidogo. Mbona hepa msupa? Munyite uguo mani. Munyite wega. So, chokora, kuna kamzungu mulikuanga nao kitambo. Ile time ulikuwa nafanyanga kigosho sana. Sikuizi sijui kama unaifanya sana. Hawa kamzungu kalienda wapi? Kamzungu kakani? Kuna kamzungu niko na video, naweza kuonyesha video. Dem. Uliko na mwita mzungu wa chokora ya Kanairo. Oh, huyo mzungu. Nako tu Kanairo. Munaongeanga? Hapana. Ama nimechoma.
alikuanga na mzungu. Usidanganywe ni uongo, huyo alikuwa best yangu. So chokora, mapenzi ya online, because now that Ushamu introduce online, mapenzi inawapeleka aje, vitu ziko aje? Okay, wacha niseme, mapenzi iko sawa na kuvumiliana. Wacha niseme mapenzi ni kuvumiliana. Kuvumilia huyu akikukosea, mnakaa chini, mnaongea, mnasema hapa amekufanya vibaya na maisha inaendelea. Yeah. Na wewe kezi ya mapenzi ya online ikoaje? Watu wana matusi nini maybe ikoaje? Okay. Mimi siwezi sema ni mbaya juu ukisikiza watu utapotea. So mtu ana make decision yake. Kezi ya wewe unafanyanga nini? For now hakuna kitu nafanya. Alikuiba na kaiba mpaka kazi. But soon nitaanza. Niliona pia umefanya cover song ya ngoma yake. Mm-hmm. Tell us about that. Na very soon tuna release ikiwa video. Sawa sawa. So wewe ni msanii? Not sure. Chokora, unataka una plan ku launch mama kama msanii? Nataka kuwa msanii wa nyimbo za gospel. Yeah. Okay, sawa sawa. Unajua ukiintroduce them online wanaume husema one man down. Like sijui na maanishanga nini. Nini mbona uliamua kuleta mama online? Okay, ile kitu nilifanya ni mlete kwa online cause niliona ako na hiyo talent ya music, at least mpaka page yake ikuwe imegrow kidogo, YouTube yake igrow, ndio akirelease song ama ile content tunacheza naye watu wanaangalia. Inasemekana kwamba ile jeshi ulikuwa unafanya nao kitambo ulitoka na ukacreate nyingine, ni kweli? Hapana. Ni mmoja tu nilitoa, na si ati kumtoa ati cha ubaya. Tulienda hivi tuka agree, unajua watu kutoka mbali lakini sio kusema mtaishi pamoja. So kuna ile kitu ilituma tukosane ama tuongee venye tuliongea, na akaenda kufanya mambo yake na nikaongeza timu nyingine. Sasa tukimalia story za mapenzi, tell us one thing unapenda kuhusu Udem. Kitu moja unapenda kabisa. Okay, ile kitu napenda sana kuzukezia tabia zake. Zinakuwa tabia mzuri sana, ni mtu ako na respect. Hata ukiwa mbele ya watu ako tu na respect. Hiyo ni kitu inatuma nimpende kabisa. Yeah. Na wewe Kezia, unapenda nini about Chokora Nairobi? He is a strong man. Kezia ni mtu wa few words. Just straight to the point. Nini nyingine? Yeah. Ni mambo mingi. Okay. Sawa sawa. Nimeambiwa pia uko na channel ya muziki. Huyu ni yule mmoja anafanyanga TikTok. Ni yule mmoja. Ama kuna mwingine? Huyu ni tofauti na huyo wa TikTok. Wacha kukaribia kioko sana. Sitaki kukaribia sana. Wangu ndio yule pale mzee. Sawa, umeniambia. Chokora. Yeah, Kanairo. Because of time, ningependa tupige story kuhusu, there is a story imekuwa ikikimbia sana. Yeah, you are, I don't know whether he is your friend ama ni former friend, because nilisikia kusema mjisikizana Safara Gadhimiti. Kuna story yake imetrend sana ikisemekana kwamba bibi yake alikuja kwa interview, akatupia story mingi, akasema wasikizani na ameenda nyumbani kwao. Did you see that story? Yeah, niliona hiyo story na nikauri sana, nikasikia nikiwa down sana sababu venye kwanza alifanya, kwanza hapo ni mtu wa makosa, kwanza hagefanya hivyo. Kwani huyo dem? Huyo dem. Hata kama walikosana, unajua watu ni watu na watu hukosana, na kuko na watu wengi sana hukosana. Sababu hata wakipendana hawakutuletea, hata wakikosana hakustahili kutuletea. Hiyo ni kitu ilikuwa ikue chini ya maji. Waoge ikue chini ya maji na wasikizane, hata kama watakosana wasilete kwa social media. Yeah. Na kama hizo stories za ukweli, do you think ni vizuri? Kama hizo stories ni za ukweli, pia hana right ya kuweka kwa social media hata kidogo. Yeah. So ungewaambia nini? Ungekutana na Gadhimiti leo ama bibi yake, ungemwambia nini? Tell them on that camera. Ile kitu ningetaka ku advise Safara Gadhimiti, nimwambie cause najua ni strong man na amepitia mengi na ametoka mbali, na wametoka mbali wakiwa na huyo dem, sababu nawajua sana sana sana, wametoka mbali. Asiitikie kumwacha huyo mrembo na hao watoto wake. Kama ni makosa, hakuna makosa mtu anaweza fanya akose kuforgive. So anaweza forgive huyo dem, na huyo dem aforgive Safara Gadhimiti, na wakuwe pamoja na wasikizane, na pia maisha iendelee. Ya hivyo ndivyo naweza taka tu ku advise. Na msupa hapo ungesema nini?
Mimi ningeombea tu Mungu warudiane juu kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Eh, hey, rudia tena hiyo. Kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Sawa sawa. Zungumza na mafans choko na Nairobi. Kabisa, kama kawa, kama kawaida nawapenda sana mafans wa Kioko Nicholas. Muende pale YouTube yangu msubscribe na pia ya sema subscribe. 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 Hiyo yes, hapo katika tunapeleka. Tabu sema subscribe. Subscribe. Yes. Muende pale kwa YouTube ya Kezia Washukulana ile msubscribe na pia msubscribe. Acha kuhesabu meno. Msubscribe na Mungu awabariki sana bila delay. Bila delay. Unakuanga katuni wewe, unakuwa comedian. Nilikuwa nikuulize muziki. Your mbara ya kwa song imesha surpass 1 million views. How does it feel, bro? Wow. My first time. Na first song kufikisha million. Nasikia roho yangu ikiwa imefurahia sana. Yaani nasikia tu niko na furaha mingi sana. Sana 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 na mafans na wapenda sana juu. Isipokuwa ni hawa mafans haigefikisha milioni. Yeah. Na mafans wakisema uhamie Mugithi kidogo. Join kina Samido, kina Gatutura, kina Joshua Mama, kina Mwege wa Joroge. Una maybe uko na plan in the future kuingia hiyo sector? Okay, hata sio kuingia sababu mimi huwa na mix hizo zote, niko na ile iko ready na iko karibu kuachiliwa. Yeah. Siunguzie kidogo. Mwendo wako a mwendo wako a utana akinya ikinyari akodiga hamba wetelele ndagika ithano ngwe. Tuanze tena mzee. Mwendo wako a mwendo wako a utana akinya ikinyari akodiga hamba wetelele ndagika ithano ngwireka undu waya kweli ishukuo. You need love song, right? Yeah. Mwendo wako ni mpenzi wangu. Chokota niliambiwa uandikangi ngoma. Wewe unaingia studio na unaimba. Mimi siandikangi ngoma. Mimi ngoma zangu zote zinakuwa kwa kichwa. Ya kama saa hii niko na nyimbo almost 75 na ziko kwa kichwa zote. Ya. Hii unaachilia lini? Hiyo naachilia very soon. Kwanza nikiachilia nyingine niko nayo, hiyo ndio nitaachilia. Siachilie kwanza. Asante sana. Unanipelekaga bio sana. Unajua mimi ni mtu wako na mimi ni fan wako na napenda muziki wako sana. Hata wewe unajua mimi nakubali muziki wako sana. We, msupa. Unasikia ngaje ukiona jamaa amejipaka ameenda job. Amejipaka na kubadilika anakuwa mweusi kabisa. Mimi kwangu sionangi big deal. Mimi naonanga katu kawaida. Ni mapenzi unaonanga tu. Yeah. Love is blind. Yeah. So geni mbele kidogo. So umefunikwa na mapenzi kabisa. Yeah. Right? Yeah. Paka una blush. So guys, nimekuwa nikipiga story na Chokoro wa Nairobi na mpenzi wake hapa. Anaitwa Kezia. Ako na channel pia, tuvuke ukatoni tukamsubscribe, tumsupport kabisa. Na this guy is talented. Anafanya kazi amazing sana. Song yake alitoa last year saisha pass 1 million views pale YouTube. For now, mambo ni mengi, muda ni mchache. Tukutane kwenye next video. Bye bye.